jasa mujambo. Runya jasa mujambo. Mueyaro. Mueyaga. Mueyaga dua runya jes. Mueyaga rege. Tangu nilikuwa hapa, niliwacha tukiwa chama cha UDA. Mugari muko hapo. Harabe. Harabe. Nikisema UDA, mnasema wera ni wera. UDA. UDA. Haya, hii mabango, barili hako hapa tayari. Yakuda aja mabango, hako hapa tayari. Hii mabango tuweke chini, tafadhali. Hawa waheshimiwa wote wako hapa, weka hii mabango chini. Hii mabango ni za ile hawa hapana iko. Runyajes. Hey, nenywe. Muka umira uo. Utuwa mokira. Nena amonitira ato vya duwa runyaje. Asende sana, Runyajes. Tumekuja hapa. Haya, fumusela angoje kidogo. Tumekuja hapa, tukitoka Meru. Na tuko na tour ya kuzunguka mlima tukiongea mambo yetu kama watu ya Mount Kenya. Na mimi niko na habari njema. Si bei ya kila kitu imepanda. Si bei ya unga iko juu. Si ya mafuta ya kupikia iko juu. Si ya mkate iko juu. Si petroli iko juu. Si mafuta ya taa iko juu. Si gasi ya kupikia iko juu. Si hata chumvi iko juu. Baada ya siku 60 kuanzia leo, William Samoei Ruto akiwa president wa Kenya, tutapunguza bidhaa ya vyakula na ya kila kitu. Watu ya Runyanyes, watu ya Runyanyes, si nyinyi ni wakulima? Niko na habari njema. Serikali inakuja, William Ruto, tumepanga mambo ya bei ya majani chai, ya kahawa, ya maziwa, ya avocado, ya macadamia, ya viazi, ya mandizi. Ndio wewe ukija sokoni, ukileta vyakula vyako, ukitoka kwa shamba, unajua tayari ni pesa ngapi. Ya pili, watu ya Runyanyes, watu ya biashara, niko na habari njema. Tuko na fund tumeweka ya bilioni 50 ya kukopesha wafanyabiashara wale wa kiwango ya chini, wale hawana title deed, wale hawana logbook. Ndio tutoe nyinyi kwa Shylock na kwa Fuliza bahari mumeumia siku mingi. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Watu ya Runyanyes, mtachagua William Samoei Ruto. Wacha nione kura ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Watu ya Runyanyes, mulisikia habari William Ruto alinipea kazi nikuwe naibu wake. Mulifurahia? Hiyo kazi nitaweza, sitaweza? Na kazi yangu ya kwanza, hata nikimsaidia William Ruto kuongoza Kenya, kazi yangu ya kwanza ni kuangalia watu ya nyumbani, watu ya Mount Kenya, wapate bei mzuri ya chakula na mazao yao. Pia niko na habari njema kwa vijana wetu. Tunataka kupanga mambo ya ajira. Hawa vijana wetu wameumia. Wengine tuwapangie waende kazi kwa jeshi, wengine waende polisi, wengine waende KWS, wengine wakuwe walimu. Wale ambaye hawana makaratasi ya kutosha tuwapatie pesa wafanye biashara. Lengo la Runyanyes. Nitraigwidania. Hata pia niko na habari njema kwa maafisa yetu ya polisi. Nyinyi polisi mumeumia kama sisi. Hawa polisi ni ndugu zetu na dada zetu. Msiwachukue vibaya. Hata hawa wameumia. Tangu Mwai Kibaki alienda retire, hawajapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Tumewapangia hawa polisi tuwapatie mshahara na marupurupu. Na hawa pia tumeuliza wakuwe wangwana. Wakipata mshahara wawache mambo ya kitu kidogo. Tumekubaliana. Tunataka kutengeneza police force yetu ikuwe kama Amerika, ya kwamba polisi akikutana na wewe usiku, kama umekunywa chupa moja bili ya kutafuta usingizi, akikuweka kwa Land Cruiser asikupeleke police station, akupeleke nyumbani kwa bibi yako. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Tunataka tutengeneze polisi.
wakue marafiki zetu. Tunataka polisi wakue kazi yao ni kuchunga biashara, sio kuangaisha biashara. Na huyu governor huyu anaitwa Ses. Sini governor wani huyu? Sini huyu? Tumemwambia Ses, sikiza hapa. Tumemwambia governor huyu, na ndio tunataka mtupatie governor wa bottom up. Akiapishwa kama gavana wa Embu, hawa askari ya Kanjo awapeleke training, awafundishe kuheshimu raia. Tumekubaliana, tumemwambia huyu gavana Ses Barire ya kwamba hawa wafanyi biashara awapunguzie leseni, wakuwe na leseni moja, wasikuwe hatu ya kuhangaika. Na tumemwambia huyu gavana mambo ya askari ya Kanjo kuweka wamama na watoto kwa lori hatuwezi kubali. Tumesikizana. Hii serikali ya bottom up ni serikali ya mwanaia ya kawaida. Na hii serikali ni yenu, nyinyi ndio wenye kusema. Na vile mtataka ndio tutafanya. Tumekubaliana. Mimi nataka kuuliza watu ya Runyenjes. Hata kama mnataka kuchagua William Ruto na mimi, lazima tuombe nyinyi kwa kunyenyekea na heshima mingi, mtupatie askari yetu ya kufanya kazi nayo. Na wale ambao tutaelewana, wale tutaheshimiana, watatusaidia bunge kupitisha mijadala, ni wale wa chama ya UD. Chama ya UD. Na ningetaka niambie nyinyi kama hamuna habari, hii chama inaitwa Jubilee ni Azimio. Hii chama inaitwa Basi ni Azimio. Hawa watu yote ni watu ya Raila Odinga. Munaweza kubali kuchagua Azimio? Munaweza chagua Azimio? Ningetaka niseme leo mchana, wewe Nane Kevuti, uheshimu watu wa Embu. Watu wa Embu walikuchagua senator. Ulikuwa ungojee nafasi yako, ukakuwa na tamaa, ukataka kuja kunyang'anya watu kiti ya governor. Sasa kuliko wewe ushukuru watu wa Embu, umechukua watu wa Embu ati wapeleke kwa kitendawili kwa Azimio. Wewe bwana Kevuti, tunakuambia kama wewe umechoka kukaa hapa Embu, tutakuweka kwa huru pale pamoja na kitendawili, muende mpaka Pemba. Tunakubaliana. Kevuti aende. Watu ya Runyenjes, huyu mtoto wenu huyu Ses Barire, mimi nimekaa chini na yeye, na huyu msichana ako na maono ya kusaidia watu ya Embu. Mtaunga yeye mkono. Wacha nione kura ya mheshimiwa Ses Barire. Huyu Ses Barire anatosha atoshi. Ses Barire anatosha atoshi. Wacha nione kura ya Ses Barire ya kiti cha gavana wa Embu. Namba 2, tuko na huyu mheshimiwa Karemba ambaye ni muungwana. Huyu mheshimiwa Karemba, Mimi namheshimu huyu muungwana. Kila siku akija kuniona ananiambia mambo ya Runyenjes. Ameniambia tayari anataka tusaidie vijana ya Runyenjes waingie jeshi, wengine waingie polisi. Mimi namuomba kwa heshima, watu ya Runyenjes, mtanipatia Karemba. Karemba anatosha atoshi. Wacha nione kura ya mchangi Karemba mke. Mungetaka kusikia sauti yake. Mheshimiwa Karemba. Arambe. Mundo muravivele. Muravivele.
asanteni sana kwa kutokelezea kwa nguvu sana, tuja tusikie kutoka kwa naibu wa rais mtarajiwa Rigathi Gachagua. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua jambo moja ambayo sikuwa nimemwambia. Unajua wakati naibu wa rais William Ruto alituita pale Karen, akatuambia nataka kutangaza a running mate wake. Unajua nilienda kama nimendunga suti kabisa. Na dieta nyometa take kongoro. Todo na ziragia na ningogo atoa. Lakini akatanja Gachagua, nikajua sasa mimi nitatanja hiyo siku nyingine. Ama namna gani? Kwa hivyo sisi Rigathi Gachagua tunangunga mkono pamoja na naibu wa rais ambaye ni rais mtarajiwa wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na sisi tunataka kukuuliza mheshimiwa Rigathi, kwa sababu najua William Ruto ataunda serikali tarehe 10 mwezi wa 8. Nataka kukuambia serikali ya Uhuru Kenyatta ilisahau sisi kama watu wa Embu. Miaka kumi imeisha. Uhuru Kenyatta hajatutembelea hapa. Hajakuja hata kuona miradi ya maendeleo iko namna gani. Ndio maana barabara zetu zimekwama, kwa sababu kwanza katika baraza lake la mawaziri watu wa Embu wamenyimwa nafasi. Katika baraza lake la mawaziri ametusahau sisi watu wa Embu. Alipeana kiti cha waziri kule Nyandarua, alafu akatuambia hiyo kiti ya Nyandarua ni yetu sisi watu wa Embu. Na tunajua Moi alikuwa na waziri kutoka hapa Embu. Anga Moi teka waena anyaga Jeremia. Na Kamuithi Munyi. Anga Kibaki teka waena anjero Ndoega. Maena Mwaroa Njagi. Sasa serikali ya Uhuru Kenyatta imetunyima waziri, alafu pia ikatunyima PS. Kwa hivyo serikali ya William Ruto, tungetaka kukuomba wewe Rigathi Gachagua, na ninajua wewe ni mtu ambaye anaweka handi, utukumbuke sisi. Tunataka katika baraza la waziri la mawaziri la William Ruto tuwe na waziri kutoka Embu. Kutoka ndio mambo ikizungumziwa kule Ikulu, sauti ya watu wa Embu isisaulike kama sivyo. Leo na wao ndeka dirikari Rigathi Gachagua, unajua mimi najua wewe unaelewa shida zetu, na utakuwa pale ndani. Ukumbuke barabara ya kutoka Rokorire kwenda Kadhagere kwenda Kavengere, hiyo barabara iundwe, si ndio? Ukumbuke barabara ya kutoka kule Kevwa kwenda Kevote. Alafu kwa sababu serikali ya Uhuru Kenyatta imeshindwa kumaliza barabara ya kutoka Kieni kwenda Karurumo, hiyo barabara baada ya siku 100 ukiingia kwa ofisi, hakikisha sisi watu wa Embu tumeshughulikiwa, si ndio? Angaraida temo kororu. Mudhe angana korire. Musa wa mandeko akorae, wera angadua verwa Joshua. Nake Paulo akorae, wera angadua verwa Timothy. Nake Kenyatta akorae, wera andura verwa Moi. Moi akorae, wera andura verwa Kibaki. Kibaki akorae, wera andura verwa Uhuru. Leo natondo Uhuru no korire. Nimbogo tohe senator wake mwaka UDA eta kwatea bwana Kariuki senator wa chama cha UDA.
Thank you, our incoming deputy president. Watu wa Runyenjes, UDA! UDA! Kasi ni kasi! Bere, thank you very much. Our senior, nudu wakutu sana mwadhinyo amode. Tuwe nagekeno, nanitu wakwe karibu tena, na tena. Andu wa Runyenjes, muyando avata. Nye, neita senator Ebu County. Orea moradu uriye na kema kia UDA. Nienda kumuwa shua, uoriende pite president atu ilie. Tumu serenye, seneta mwana kemwede, wake nama tokola akimutendia kutunga mwaga maria magirire. Nane augwa nye teno gana, nye mwana angare kura na atuweka number one na kema kia UDA. Nani tashikiria awa deputy president, awa president watano apa Kenya yetu. Thank you very much na Mungu wabariki sana. Thank you. Asante. Tuko na seneta wa Kenya kwanza, baya kwa majina. Kita kwa Alexander Munyimondigi kwa Kenya kwanza kwa na deputy president wa kusupporti na nitura kwa jituri andu wa Embu County kwa na mwezimua sisi ya tuika mkama na sivitali siyendo siyo nde itire ndawa na ya kwa ina ndawa kumula ambu ya tala siyo nde nilia kakana nda na tutawa wata na agamwe namba esimu wa Ruto niko mwini kwet ni vare mkambela ni anwebu nikari gane niwe mwana adino mwono Alexander Munyimondigi asante tuko na MCA anaitwa Karajera Deputy President Rigathi Gachagua Nemondo Avata na Nenjamba Jokenga Dosenge West Sister Mbarire Kamuana Mwishimuwe Wato Karemba Nuko Korone Atongori Avata Andwaro Nyeje Central One Nani Niramuri ya Mutu Yoki Ako Mvakanya Nemotunga Taneta MCA Wanyu Kenda Nuko Tokata Korea Maasla Kenda Nuko Tokata Korea Mwishimuwe Kenda Nuko Tokata Korea Neta Mawera Harambe Tugegete kia MCA Vasantura wa Nemba Tenda Gerio MCA Kawanjira Asante nisana Kawanjira Natasha Atoshi Kawanjira Natasha Atoshi Tuko na women rap anaitwa Double M Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, our incoming governor, Mheshimiwa Cecily Mutiso Mbarire, Adwaro Nyanja Mwekwa, Mheshimiwa wa Bere Nov, Honorable Jagagua, have a minute. Aya, Arambe! Arambe! Anuano nyanja mure aro. Kamone ina anjara kura siya Ruto, mone ay kura siya Ruto na angendi. Ruto Niko na mheshimiwa Pato Chuka Igabagambo Mheshimiwa wa Chuka Pato
Asanti, asanti bwana Ligadi. Tukisema arambe, tunasema UDA. Arambe! Arambe! Tukisema karemba, tunasema tano tena. Karemba! Karemba! Tukisema ses, tunasema tano fresh. Ses! Ses! Niseme... Sawa, sawa, sawa. Niseme mimi naitwa Pato. Kamwangi, kama Kawanjiko. Akawapi MCA enu ni? Kawanjiko, anatesha ateshi. Nataka kusema hivi. Watu wa Runyenje tunasikizana. Huyu kijana anatesha ateshi. Anatesha ateshi. Hii inaitwa bete. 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 Asanteni sana. Watu wa Runyenje nataka kuamba hivi. Mbunge wenyu Karemba, mnajua Karemba? Mimi nilisoma na Karemba pale Kenyatta University. Na tulikuwa class moja. Mimi na Karemba na Kalemba na Dede Nyoro. Na watu wa Runyenje mko na mjumbe mzuri. Mko na MP mzuri. Na huyu kijana atakuwa mtu mkubwa kwa hii dunia siku moja. Wangapi tutapea Karemba kura? Wangapi tutapea Karemba kura? Kiti ya mwisho. Kuna huyu mama wetu, mama Sisele Mbalile. Nataka kuambia Sisele ni mama wa nguvu. Ni mama atasaidia Embu County. Wakati tutapea Sisele kula. Alafu kiti ya mwisho. Sisi kama watu wa Mlima Kenya, tunasikizana? Tukiwa watu wa Mlima Kenya, tumepewa deputy president. Tumepewa learning mate Ligadi Gachagua. Wale wakitenda wili wamechukua yule mwingine. Mukiangalia Ligadi na yule mwingine, nani ataweza kazi? Sini Ligadi? Nani ataelewa mambo ya mlima? Wangapi tunasupport Ligadi Gachagua kuwa naibu wa rais? Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Niko na muungwana kutoka Murang'a, Mheshimiwa Dede Nyoro. Runyenje oye! Ebu harambe! Harambe! Tumenasikia hata sauti imeenda kidogo. Tumegonga msafara, tumetoka huko Tharaka Nithi, na tumetoka Meru, na made tulikuwa Nyandarua. Na hao wote wanasema William Samoei Ruto. Watu wa Runyenje simuko! Runyenje simuko! Wacha niwaulize ndio wasikie vizuri wakiwa Nairobi. Runyenje siniulize. Si mnajua rais wa tano wa Kenya majina yake tatu? Kutoka hapa Runyenje, ebu rais wa tano wa Kenya ni nani? Ndio wasikie vizuri, rais wa tano wa Kenya ni nani? Wacha nione kura ya William Ruto ya Embu. Kura ya William Ruto, William Ruto. Niko na machache. Ya kwanza, wale wazazi wetu ambao wamefikisha 70 years and above, tunataka pesa yao wakue wanalipwa kabla mshahara ya ma MP na viongozi kulipwa. Na tunataka wakue wanatumiwa pesa yao kwa M-Pesa. Wanatolea huko kwenye wanakaa bila kuwapea kazi ya kuja kwa bank kutoa 2000. Jambo ya pili, tunasema ya kwamba hapa Runyenje si day school, munalipa school fees ama amulipi? Hata kama karebana tusaidia na basari, si kuna school fees? Sasa mimi tunasema hivi, hiyo 4000 na 5000 wazazi wanaitishwa watoto wao wakiwa day school katika Kenya Kwanza government, masomo ya secondary ya day itakuwa free and totally free. Hata pesa ya chakula ni serikali itakuwa inalipa. Tunaweka guaranteed minimum returns kwa kahawa na majani. Na pia fertilizer ishuke bei na isipite 2500.
Wenyeji asinitoboe nisitomboe. Mimi nimeenda na hasura kule magharibi Western. Western walikuwa kitadawili, sasa wako Kenya Kwanza. Kule pwani walikuwa kitadawili, sasa wako Kenya Kwanza. Huyo mzee tutamshida na kura mingi kuliko ile alishidwa na Uhuru Kenyatta. Na mimi namueleza nikiwa Ronyeches. Yeye tukimshida kwa sababu tunamshida. Akatae matokeo ya uchaguzi. Tunamweka kwa Uhuru Baru. Tumsafirisha mpaka Bodo. Na kijaribu kufanya maendeleo. Atatuona. Na atajua hajui. Watu ya Embu. Huyu mrembo si yako sawa. Siste si yako sawa. Sesparino si yako sawa. Huyu watu wa Embu. Si huyu Gabriel yako sawa. Gabriel si yako sawa. Na hii mtoto ya Sigomaga huyu. Mimi naomba Karemba, naomba Karemba, wewe Mungu akikujalia tukiendelea mbele, huyu akikuwa MCA tambili, watia yeye akuwe MP wa hapa. Kwa sababu mahasala sisi tunapea heshima watoto wote hata wasiko madha. Na ndio tunaambia wale watu wengine waache kutukana mahasura. Ati wakisema sijui Mutumba, sijui Mutumba. Mutumba haitavugwa Kenya. Kitadawili ndio ataenda nyumbani. Na huyu Karemba si yako sawa? Karemba. Unaitwa Karemba. Watu wa Ronyeches, huyu Karemba, tuliingia na yeye Kenyatta University siku moja. Na tukatoka na yeye KU siku moja. Na ndiye alikuwa ananiombea. Asante sana Bishop Karemba. Watu ya Karemba, wacha nione kule ya William Ruto, kule ya William Ruto. Asante sana. Haya waheshimiwa tafadhali, unajua tuko na mkutano ya mwisho. Mheshimiwa Patrick Mariro, please say jambo. Because tuko na mkutano wa Manyata. Watu wa Ronyeche samjambo. Murega. Murega reke. Niko na maswali mingi kutoka kule Laikipia. Na wauliza nyinyi watu wa Ronyeche. Mumeamua ya kwamba rais wa tano ni William Samoei Ruto. Mumeamua deputy wake ni Gachagua. Mumeamua Karemba ndio MP. Mumeamua Senator na MCA. Ngoja nione watu wa William Samoei Ruto. Asanteni. Niko na mheshimiwa kijana kutoka Nairobi starehe, mheshimiwa Charles Jagua. Nikiaso juu chini ili nivuke boda. Nikiaso juu chini ili nivuke boda. Namuamini daktari sana amponye rafiki yangu. Wanamweka kwenye life support machine. Mama mzito anamuamini mkunga mzalishie mtoto baada ya miezi 9. Mkunga mtoto. Nikiaso juu chini ili nivuke boda. Nikiaso juu chini ili nivuke boda. Weka mkono ya UDA. Mimi sina
sina maneno mingi kwa sababu ya wakati. Ile kitu natasema ni kuwashukuru sana kwa kusimama na chama cha UDA. Na ile kitu ingine nitawaomba vijana, wa mama na vijana. Hii ni serikali yetu na tunawaomba tarehe 9 mwezi wa 8 muamke mapema, mchague rais na kapteni wake William Samoei. Na unajua akichaguliwa lazima akuwe na jeshi yake, si ndio? Mtatupatia governor wa UDA. Mtatupatia mama wa governor hapa. Mtatupatia senator wa UDA. Mtatupatia Karamba tufanye kazi na yeye. Haya. Asanteni sana God bless. Sasa imefika wakati tunataka kusikia gavana. Huyu Sais Barire. Huyu. Niko na mheshimiwa Njama kutoka Kenya South.